Nipe dakika chache niombe na wewe, maombi yenye nguvu yatakayokuletea matokeo ya kimungu kwa haraka na kufunguliwa. Maombi ya kutoka kwenye gereza. Maombi ya kutoka kwenye gereza. Biblia inasema nasi kwenye kitabu cha Isaya sura 42 mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Neema ya Mungu imekuwa kwetu siku ya leo. Nataka nikuombee maombi ya kutoka kwenye gereza. Kila mmoja huenda kuna gereza analopitia na hayafanani, lakini maombi haya yataenda katika ulimwengu wa roho na kukata minyororo, kukata kamba, kukata chochote ambacho kimekufanya uwe kwenye utumwa huo, uwe kwenye gereza hilo. Pengine si wewe, lakini kuna mtu wa karibu yako ambaye unaona kuna jambo limemfunga, yuko kwenye gereza. Katika maombi yako unasema, Mungu naomba mfungue fulani, naomba mfungue kwenye kile kifungo. Pengine ni wewe mwenyewe kuna gereza ambalo upo, yani umekuwa mtumwa, uko ndani ya gereza hilo. Maombi haya yataenda kukufungua, yataenda kukusaidia. Kila mmoja anaweza kawa na aina fulani ya gereza la kwake, lakini kuna aina ya maombi ya kutoka kwenye gereza. Biblia inasema nasi katika kipindi cha kina Paulo na Sila, walipokuwa wamekamatwa kwa kesi ya kutengenezwa, wakatupwa kwenye gereza. Hakuna mtu anayewajua, hakuna mtu anayewafahamu, na kwa asili huenda sio wazao wa eneo lile. Walikuwa wamewekwa gerezani, lakini walipokuwa wamefungwa gerezani hawana mtu wa kuwasaidia, hakuna mtu wa kuokoa. Wakaanza kuimba nyimbo za kusifu, wakaanza kuomba. Katikati ya kuomba kwao, kuta na zile misingi za gereza zikatikisika. Wale walinzi waliowekwa ili waweze kuwalinda ili wasitoroke, wao wakaona nguvu ya ajabu, wakahisi kabisa watu wameshatoroka. Ndio maombi ambayo nataka niombe nawe siku ya leo. Maombi yatakayoenda kuamuru, yatakayoenda kutikisa ngome, yatakayoenda kutikisa kuta. Yani hata kama kuna mtu ambaye aliwekwa kama wakala akufuatilie, yeye mwenyewe aje kukuuliza kwamba umeenda kwa nani, umetumia jina gani, umetumia nguvu gani, aone kwamba kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo imekufungua. Hayo ndio maombi nataka nikuombee. Hayo ndio maombi nataka uombe pamoja na mimi. Yani maombi ya kufungua minyororo, maombi ya kukata kamba, maombi ya kutikisa misingi ya gereza, misingi ya gereza. Huenda kuna makomeo, huenda kuna makufuli ya chuma makubwa ambapo zimewekwa nafsi za watu, imewekwa nafsi yako, imewekwa nafsi ya mtu wako wa karibu, ya mwenza wako. Kuna namna maombi haya yataenda uko katika ulimwengu wa roho. Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, nainua imani yangu, najiambatanisha na kujiconnect na mpendwa huyu ambaye na yeye ameinua imani yake kwa imani, anajiconnect nami katika maombi. Nami kwa mamlaka ulionipa kama muombezi, na penya na kufungua kufuli moja mpaka ambako nafsi ya mtu huyu imefungwa. Na penya naingia kwenye malango na makomeo, naingia nami katika maombi pamoja na yeye. Baba, tumekuja mbele zako, haijalishi kuna milango gani imewekwa, haijalishi amefungwa na minyororo gani, kwamba kila kipiga hatua ile minyororo ilimrudishe nyuma. Yuko mwingine amefungwa na minyororo ya kwenye ndoa, mwingine amefungwa na minyororo ya magonjwa, mwingine amefungwa kwenye gereza la uchumi, roho ya madeni, roho ya uharibifu imemkamata, mwingine roho ya mauti imemfunga, mwingine roho ya kukataliwa, spirit of rejection imemkamata, kila analolifanya linakataliwa. Mwingine yuko kwenye gereza, roho za kichawi na kuitwa majina mabaya zimemkamata, mwingine roho za mizimu, mwingine nguvu za Illuminati zimekuwa juu yake, mwingine ameunganishwa kwenye chama fulani, au kuna chama fulani alienda kujiunga na sasa kimeanza kumletea ataki, kimeanza kumletea visasi na malipizi. Wengine wameunganishwa kwenye vyama vya Illuminati bila wao kujua. Baba, naingia katika ulimwengu wa roho, nami naamuru ayo magereza, ayo majeneza yaliyowafunga na kuwafukia watu, naanza kupangua sasa. Naamuru kwa jina la Yesu, popote ambapo umezikwa, popote ambapo umefukiwa na kuwekewa walinzi kwamba wakulinde, ili nafsi yako isitoke, ili uhuru wako sipatikane, ili wakuzuie kuomba, wakuzuie kusoma neno, wakuzuie kumtafuta Mungu, wakuzuie uzao, wakuzuie kazi, wakuzuie amani, walete mafarakano kila siku. Naamuru jina lako lifunguliwe,
naamuru nafsi yako ifunguliwe, naamuru nafsi ya mwenza wako ifunguliwe. Wengine mefungwa na maroho ya ulevi, roho za uzinifu zimewakamata, muko kwenye magereza hayo, umewekewa minyororo kabisa, umefungwa fahamu, hauwezi kutoka hapo. Napoendea kuomba, utasikia miguu inapiga kelele, utasikia mikono inatikisika, utasikia nguvu ya Mungu inashuka. Mwingine utasikia maumivu yanaanza kukimbia, unasikia magonjwa yanakimbia. Hilo jeneza, hilo gereza la kiroho, hilo gereza la kipepo, hilo jeneza ambalo umezikwa, naamuru kuanzia sasa nafsi yako ifunguke sasa na kufufua kwa jina la Yesu. Nakata hiyo misingi itikisike, hiyo misingi ambayo imekufunga, hiyo misingi ambayo imekufunga itikiswe kwa jina la Yesu. Natikisa misingi, natikisa misingi, nabomoa kuta, nabomoa kuta, nabomoa kuta, napasua, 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 na kuita Mungu kwa nguvu zako, na kuita Mungu kwa mamlaka yako, naita mamlaka yako, naita nguvu zako, naita jeshi la mbinguni lishuke sasa, naita malaika wa vita, malaika wa moto, malaika wa silaha zote, na waita maserafi na makerubi washuke kwa ajili ya kuleta majibu katika jina la Yesu. Mikaeli na kushusha, nashusha malaika wote, nashusha habari zote, naamuru katika ulimwengu wa roho, kila ngome iliyosimama, kila madhabahu iliyosimama ipasuke, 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 ipasuke. Hiyo miamba itikisike, uko kuzimu kutikisike, uko kwenye madhabahu za Illuminati kutikisike kwa jina la Yesu. Haijalishi umefungwa kwenye madhabahu gani, umechimbiwa shimo, haijalishi hatua yako au nyota yako au kibali chako kimefungwa mahali na umekuwa na roho ya mauti, umekuwa na roho ya hofu na woga, naamuru hivyo vitu vyote vikuachie. Hilo giza lilotawala mbele yako, hiyo roho ya nyakati ngumu ambayo imekuvaa, rika paseketaya, natuma moto, na pasua, na pasua, pasuka sasa, pasuka sasa, pasuka sasa, pasuka ngome, pasuka kuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali ulipozikwa na kuita njoo, mahali ulipofukiwa na kuita njoo. Ayo majeneza, ayo magereza, hiyo minyororo kwenye miguu ikatike kuanzia sasa. Tunakata minyororo kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, au maadui ambao wameinuka, wameungana na kuungana ili wakushambulie. Baba, katika jina la Yesu, nakata minyororo, nakata minyororo, nakata minyororo ya giza, minyororo ya kuzimu, minyororo ya Illuminati, minyororo ya vyama vya kipepo, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu, ikatike. Kata minyororo, kata minyororo, kata kamba, kata kamba. Sema na kata kamba, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, nami nakutoa hapo. Toka, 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 toka. Hayo magonjwa kwenye tumbo, hayo magonjwa chini ya tumbo, hayo magonjwa kwenye miguu, hayo magonjwa kwenye kichwa, hayo magonjwa kwenye kiuno, hayo roho ya kipepo, roho ya kurudishwa nyuma, ondoka. Mapepo ya kwanza moja, roho za giza walipokufunga uko pale pale, upigi hatua. Ni kama ng'ombe ambaye amewekewa kamba au mbuzi, atakula pale pale, huwezi kwenda mbele. Nakata hiyo kamba, nakata umnyororo, nakata hizo nguvu za giza, hizo nguvu ziungue, hizo nguvu zipigwe, natiisha hizo nguvu zikuachie kuanzia sasa. Nguvu za giza zote ondoka, nguvu za giza zote ondoka, nguvu za giza zote ondoka. Na ingia huko, natikisa hiyo miamba, hiyo misingi tikisike, hiyo misingi tikisike. Moto kwa jina la Yesu, natuma moto katika jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Wakuachie na waichie familia yako. Wengine familia yenu imekamatwa, familia yako imekamatwa, mwenza wako amekamatwa, maisha yako amekamatwa, umezuiliwa usipate kazi, umezuiliwa usipate ndoa, umezuiliwa usipate kibali, umezuiliwa ndoa yako ina magomvi, huna amani, huna furaha, umekuwa ni mtu wa talaka, umekuwa ni mtu wa kuachika, umekuwa ni mtu wa aibu. Na kataa maagano ya kipepo yaliyokuvamia, ya kuachie kuanzia sasa. Hiyo mikataba ya giza na ilipua na kuiondoa, iachie kwa jina la Yesu. Iachie uhuru wako wa ibada, iachie amani yako. Roho ya hofu, roho ya vitisho ondoka, roho ya kuzurumiwa, roho ya kimadeni toka, toka misingi, toka minyororo, katika kwa moto, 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 moto. Nalipua, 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 nalipua hizo madhabahu, hizo kamba zao, naachia moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, na kuita njoo, na kuita njoo kwenye shimo lolote, kwenye gereza lolote. Tunaingia gerezani, tunakata minyororo, makomeo, makomeo. Kama kipindi cha Petro alipokuwa gerezani, malaika alishuka akafungua mafundo, akafungua vifungo. Nami namuita malaika yule aliyemuita Petro kutoka gerezani, akamtoa nje katikati ya maombi waliokuwa naomba wale watu wa Mungu. Nami naomba maombi haya, kadri napoendea kuomba, hivyo vifungo vikatike, hiyo mifungo ikatike, hayo mafundo yaondoke, yaondoke sasa, yaondoke sasa. Ondoa, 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 ondoa kila kifungo kwenye mwili wako, ondoa, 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 ondoa kila mahali ulipotekwa, walipoteka mwili wako, walipoteka nafsi yako, walipoteka jina lako, walipoteka kazi yako, walikoteka kibali chako, walikoteka nyumba yako, walikoteka maendeleo yako.
uchumi wako, furaha yako, afya yako, na kuita kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa yaondoke, hiyo roho ya alai iondoke, roho ya nyoka iondoke, roho ya kuzimu iondoke. Kamatwa, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Roho ya kurudishwa nyuma, roho ya hasara ondoka, kamatwa. Mandoto mabaya yaliyokukaa kwenye kichwa chako, hayo mashambulizi yanayotumwa kutoka Afrika, kutoka Marekani, kutoka Urusi, kutoka sehemu yote ile, kutoka Nigeria, kutoka Saudi Arabia, mahali popote nalipua, natuma moto, uchawi na majini aina yote ile yakamatwe, yaungue. Ungua sasa, ungua sasa, ungua sasa, ungua sasa. Tunaunguza, ninachoma kwa radi ya moto, kwa moto wa mbinguni. Malaika wa moto unguza, kamata hayo mapepo, kamata hiyo nguvu ya giza. Roho ya upinzani, unapingwa tu, unakataliwa tu, unazuiliwa tu, na iamuru kuachie. Nafungua kibali chako, fahamu zako zifunguliwe. Kila uzito kwenye kichwa, kila uzito kwenye fahamu, ondoka, achia fahamu, achia fahamu za mtu huyu. Nafungua fahamu zako, hiyo minyororo iliyofunga fahamu, toka kwa jina la Yesu. Achia fahamu, moto, na achilia moto, natuma moto, lipuka kila roho ya giza, roho ya uzito iliyokufunga, na ikuachie. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea uhuru wako kwa jina la Yesu. Hicho kifungo cha tabia, hiyo tabia ambayo inapanda kwenye kichwa chako, imekaa akilini mwako, kuna kitu upendi ukifanya, unajikuta unakifanya, ni kwa sababu ni kifungo. Naamuru kikuachie. Pokea ufungulivu, neema Bwana na ikufungue. Funguliwa katika kila nyanja katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, nilikuwa naomba na wewe. Naamini maombi haya yamekubariki, yarudie. Utasikia kufunguliwa kabisa. Kama unasikia kichwa kinakuuma, usiogope. Rudia tena kuomba, utakaa sawa. Lakini pia wewe ambao unasikia amani kujiambatanisha au kujiunganisha na maombi haya kwa sadaka yako ya kusindikiza maombi au ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. YouTube channel karibu kwa kuandika maombi ni dawa. TikTok andika maombi ni dawa. Mungu wa mbinguni akubariki. Uwe na wakati mzuri.